Mimi nashukuru sana. Leo tumejumuika hapa. Tumekuja AIIBC, tumekuwa cleared ili tuanze kinyang'anyiro cha kutafuta cha ubunge cha Kalole rasmi. Na hiyo shughuli tumemaliza na IBC na certificate hapa tuko nayo. Tulikuwa nataka kujibisha watu wote ambao kwa wako Kalole constituency kuwa sisi tutaanza rasmi kutafuta kura kutoka kwao, tutaenda mpaka ili kueleza sera zetu na yale yote ambayo kwa tumewafanyia watu wa Kalole. Kama ni mambo ya elimu tutawazungumzia, kama ni mambo ya maji tutawazungumzia, kama ni mambo ya mabarabara tutawazungumzia, na ile development yote ambayo kwa tumefanya na tumebakisha nini, ili sina shaka Mwenyezi Mungu akijalia nafasi hii tutaipata tena. Na wale ambao kwa wanataka kunipinga mimi, nataka kuwatangazia rasmi kwa wajitengeze sawa sawa, kwa sababu mara hii hakuna mchezo. Wajitengeze sawa sawa, ila tu tunataka hii exercise iwe peaceful, tusiwe na vurugu kama ile ambayo kwa tumeipata 2017, na tumewahakikishia hapa kuwa hakutakuwa na vurugu tena kama ile 2017. Kwa hivyo wale ambao kwa wanataka kutafuta viti hiki cha Kalole na pingine viti vyote kwa jumla Tana River, tunataka iwe exercise ya amani, kusiwe na vurugu, kusiwe na mapigano, na kusiwe na vurugu ya aina yoyote. Kwa hivyo asanteni sana.